بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد Hii ni fursa kubwa, ni fursa adhimu, ni nafasi muhimu sana ya kupata kuzungumza na ndugu zetu vijana katika masala ambayo ni muhimu sana yaliyopangwa na kongamano la shule kama hini. Mwenyezi Mungu awabarikie wasimamiaji na kila alokuwa ni sababu ya kupanga jambo kama hili na Mwenyezi Mungu amsimamie mambo yake. Mada iliyochaguliwa tuizungumzie leo na ndugu zetu ni the role of Muslim youth in Islam. Majukumu ya vijana wa Kiislamu katika Uislamu. Ni muhimu sana kwa kila mwanadamu, si vijana peke yake, kujua jukumu lake kama yeye binadamu. Na utakuta matatizo mengi tunayoyapata au matatizo mengi yanayotukumba ni sababu moja ya msingi inaosababisha ni kuwa kila mmoja hajui jukumu lake. Na lao kila mmoja angekuwa yeye yuasimama kuwa a play role la kucheza ile pati ya majukumu yake kama yeye, bila kutaka kujua mwenzake amefanya litakiwalo au hakulifanya, tungekuwa hakuna matatizo. Utakuta wakati ikiwa nyumba ina matatizo, mzazi hajasimama na jukumu kama la mzazi. Mtoto hajasimama kama jukumu la mtoto. Mama hajasimama kama jukumu la mama. Ndugu hajasimama kama jukumu la ndugu. Basi kisia katika kila department ni namna hiyo. Ukikuta shule kuna matatizo, utakuta moja katika waliomo katika ile shule, ikiwa ni walimu hawajatekeleza jukumu kama la walimu, ikiwa ni wanafunzi hawajatekeleza jukumu kama la wanafunzi, ndo kukawa na matatizo. Kwa hiyo kujua majukumu ya kila mwanadamu, jukumu lake ni nini, ndio sababu kubwa ya kuweza kuondosha matatizo yaliyoko ulimwenguni. Lakini tulipokuwa hatukuelewa, hatukutambua kuna majukumu gani yatakiwa kwa kila mwanadamu na kwa kila stage. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie mtu akawa moja kwa moja akitoka au awe atatoka sehemu yoyote miaka 40 tayari akili imeshakamilika, apitie stage tofauti. Kuna hikma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga kumjalia mwanadamu awe na marahili, stages kama hizi tofauti. Na moja katika stages ambazo kwamba zina challenge kubwa sana kwa mwanadamu ni stage ya ubarobaro. Ubarobaro Ubarobaro ni changamoto kubwa sana kwa mwanadamu. Sababu mwanadamu amepambana na kiume ambayo kwamba anaitwa shetani. Shetani alitukua ahadi. Na ajabu ya kuwa shetani kwamba ni mtu hamsikilizi Mwenyezi Mungu, ila yeye yuatekeleza ahadi kwa lile alolitukua mbele ya Mwenyezi Mungu ahakikishe kwamba
ile kazi ameifanya. Nayo ni kazi gani? Ya kuhakikisha mwanadamu hatomsikiliza Mola wake, atamsikiliza yeye. Na ajabu mwanadamu alitukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu kuwa hatomsikiliza shetani, atamsikiliza Mwenyezi Mungu, lakini imekuwa ni kinyume. Hamsikilizi Mwenyezi Mungu, yuamsikiliza shetani. Alomuumba hamsikilizi. Amsikiliza ambaye kwamba anajua hataki maslahi kwake yeye. Huyu ni mfano wa yule mtoto ambaye kwamba yuko shule. Mwalimu anakupa instruction fulani uzifuate. Na wewe una hakika kwamba mwalimu ataka uwe mwanafunzi hodari, mwanafunzi makini, mwanafunzi mwenye kufaulu, mwanafunzi mwenye kuwa na tabia njema. Huna shaka katika hilo. Lakini kuna mwingine nje anakushawishi kwa njia moja au nyingine, na wewe wasema huyu ataka mimi nipotee kama alivyopotea yeye. Kwa kusema wasema hivi, wasema huyu mwalimu mashallah anipenda sana, anipendelea mazuri, na huyu ajidai rafiki yangu ataka kunipoteza. Lakini kwa mfumo unaofuata, huyafuati ya mwalimu, wayafuata ya yule kijana. Tutakwambia wewe ulikuwa huna haja ya kusema. Hayo yasemao yote ni urongo. Na ndio sisi twasema alotuumba ni Mola, Mola anatutakia mazuri, lakini tukija kwenye ground floor twafuata shetani ambaye kwamba tunajua hakika shetani atutakia mabaya. Kwa hiyo mwanadamu ana challenge mzito sana ya kupambana na shetani, sababu ajua shetani hamtakii mazuri. Hakuna hata mmoja asema alhamdulillah shetani bwana ameniokoa. Hakuna hata mmoja kwenye dini yoyote, ila yuamlani shetani. Lakini yuamlani kwa kusema, hamlani kwa vitendo ambavyo kwamba yeye aishi, mazingira yeye anaoishi hayakubali kwamba huyo anamlani shetani. Kwa hiyo katika umri wa mwanadamu, ubarobaro ndo umri ambao kwamba ndio tough, mzito sana, ambaye mtu lao akivuka katika umri kama hunu, mara nyingi huwa hawezi tena kuteleza. Na haimaanishi anayeteleza katika umri kama huu hawezi tena kufaulu, ila ni umri ambao kwamba watakiwa ujue namna gani utaweza kwenda. Chansi yoyote utakao kuipoteza hapa wakati kama huu itakukosti wakati ukiwa mzee. Chansi yoyote utakao kuipatiliza, any opportunity ambao kwamba wewe utapatiliza katika wakati kama huu, utakuja kukufaidi wewe wakati ukiwa mzee. Ndio kaona saa nyingine Waswahili ukwambia yule hakucheza ujanani, ashakuwa mzee sasa ameanza sasa machezo. Kaona mtu mzima sasa akaa abishana, timu yangu sijui kadhaa, timu mara amevaa nguo sampuli, mtu mzima amevaa suruali za mipira, fulana za mipira, maheti ya mipira, nini? Time ilipokuwa ni yake yeye, hakuifanyia kwa namna yale aliyotakiwa. Hatujasema kwamba ubarobaro ndio wakati wa kucheza, lakini ubarobaro wakubali kucheza, si kama mtu mzima. Leo yoyote ukitoka hapo ukaona watu wazima wamevaa jazi, kila mmoja atashangaa kuna nini leo, kuna timu ya wazee. Lakini akiona vijana anajua moja kwa moja kwamba leo vijana ni mahala pake sehemu ya kucheza, kwa ule umri alonao haupingani na kucheza. Lakini utu uzima, umri alonao haukubali na kucheza. Lakini pia yeye kijana anatakiwa ajue majukumu yake. Kuelewa majukumu ni kitu muhimu sana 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 sana. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuumba sisi, alituelezea katika Qur'ani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuwaumba majini, sikuwaumba binadamu, ila ni kwa hikma ya kuwa wao waweze kuniabudu. Kwamba lengo na madhumuni
ili sisi tuwe tutaweza kumuabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule anayeabudu huwa yeye ametekeleza lile jukumu alikuwa ameombiwa. Kufaulu kuwa huwa ni kwake yeye. Na yule ambaye kwamba yeye hakuabudu huwa hakutekeleza, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kuweza kuabudu. Mwenyezi Mungu hakutuambia ila waniabudu tu, manake asoniabudu itakuwa hatukufikisha malengo ya Mwenyezi Mungu. La, ila aweze, kwamba uwezo kwa mwanadamu, uwezo kwa majini wa kuweza kumwabudu upo. Lao Mwenyezi Mungu angekuwa ataka tumwabudu na hakutupa uwezo, tungesema hafai kuwa Mungu. Au lao Mwenyezi Mungu tungesema, tungeifasiri hii aya tukasema ila kwa ajili waniabudu tu, asiabudu kwa sababu tutakuwa hatukufikisha malengo ya Mwenyezi Mungu. Lakini malengo ya Mwenyezi Mungu kwa ajili waweze. Nimewaumba kwa ajili waweze. Kwamba sisi kwetu sisi wanadamu tumepewa uwezo. Tuna possibility ya kuweza kufanya ibada. Ni wewe na ufanye au ni wewe usifanye. Anayefanya ibada tutamwambia huyu amefika katika yale malengo yanayotakiwa. Mimi napenda sana nikizungumza nizungumze kwa mifano. Nyinyi ni wanafunzi. Lau tujalie umesafiri, umesoma vizuri, umemaliza, manake wale wanaopenda kusoma atamani akimaliza ende zake university akasome nje, kama ni Malaysia, kama ni USA, kama ni UK, kama umesoma umemaliza, umekwenda umepata scholarship ya nje kwenda kusoma. Amekuja umeonana na kijana ambaye wewe wamjua. Salamu alaikum, alaikum salam. Au tuseme mumesafiri watu watatu mmekwenda zenu nje. Amekuja kijana, "Oh, huyu jamaa wa Mombasa huyu vipi bwana? Mama zuri kwa huku, ni kwa huku." Atakuuliza wewe umekuja hapa kwa lengo gani? Asema mimi nimekuja kusoma. Kama kweli umekuja kusoma, utapendelea ukae sehemu gani wewe? Sehemu ambayo kwamba karibu na nini? Ha? Shule. Au utataka uende ukakae beach? Utapenda uwe karibu na shule. Kwa sababu kila ambacho kwamba kitakuwa ni sababu ya kusaidia kufikisha malengo yako, utapenda uwe karibu nacho. Mwingine ameenda kufanya shopping, atapenda uwe karibu na soko. Mwambie bwana mtaule, mashallah university zimejaa. Mimi sikuja kusoma hapa, mimi kuja kufanya biashara. Nipeleke sehemu karibu ya sokoni. Kwa nini? Ataka kuwa karibu na ile sehemu ambayo kwamba itamfikisha malengo yake. Mwingine amekuja kutembea, asema mimi nipeleka karibu sehemu ambayo kwamba kuna mahoteli. Mambo ya university, mambo ya masoko, mimi asikuja kwa hayo. Mimi nimekuja mwenyewe kula happy. Kwa hiyo nataka unipeleke sehemu ya mahoteli. Kila mmoja ataka aweko karibu na sehemu ambayo kwamba yeye itaweza kumsailishia kufika kwenye nini? Malengo, ili atimize lile jukumu ambalo kwamba yeye ameliendea. Mimi na wewe tumeletwa ulimwenguni. Nini majukumu yetu? Mimi na wewe tumeletwa ulimwenguni. Tuna majukumu. Wewe leo waona jukumu lako ni kusoma. Kusoma kwenyewe ili una focus yako, umefocus jambo fulani, nisome, niwe mwalimu, nisome. Ingawa hakuna afelio ndio hutaka kuwa mwalimu. Lakini lao hapa ukawapa karatasi vijana wote, hebu jazeni mwataka kuwa nini? Sidhani kama kuna karatasi moja itaandikwa nataka niwe mwalimu wa skuli. Akikosa option ndio huwa ataka kuwa mwalimu. Na haya matatizo. Na sababu ya kuwa haya matatizo ni kwa walimu hawakupewa thamani. Walimu hawakupewa thamani. Lakini hakuna kitu kama kuwa mwalimu. Yoyote alokuwa lazima alipitia kwa nani? Kwa walimu. Yoyote alokuwa lazima amepitia kwa walimu. Lakini wewe ukiangalia maisha wanaoishi walimu, fadhali maisha wanaoishi daktari. Lakini huyo daktari angekuwa daktari kama sikupitia kwa mwalimu au daktari? Nataka kuwa pilot, huyo pilot angekuwa pilot kama sikupitia kwa walimu wa upilot? Kwa hiyo yoyote ule utakaye kumuona wewe amefika, alipitia kwa nani? Kwa walimu. So, kwa hiyo kila mmoja ana kitu ambacho kwamba yeye akitamani akifikie.
Na sisi hapa duniani tumeletwa. Kuna malengo ambao kwamba utake usitake hayo ndiyo hakika. Na haswa sisi Waislamu tuamini Qur'ani, tuamini hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu kwa tofauti zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Baada ya Mwenyezi Mungu kuapa usiku na mchana, akaapa na kuumba mbegu ya kiume, kuumba mbegu ya kike, kisha akatuelezea uhakika wa hii mbegu ya kike na kiume, akatuambia inna sa'yakum la shatta, kwamba sisi utembeaji wetu, utendakazi wetu, namna tunavotafuta riziki, namna tunavotafuta maisha, namna tunavoishi ulimwenguni, namna tunavofikiria, la shatta, tutafautiana. Je, hii tofauti ni vigawanyo vingapi? Viwili peke yake. Vigawanyo, namna tunavoishi, twaishi kwa aina watu sampuli mbili peke yake. Aina mbili peke yake. Sikiliza. Sikiliza makini. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Mwenyezi Mungu asema aina ya kwanza nini? Sifa ya kwanza nini? Kuna yule ambaye kwamba a'ta, amejitolea. Akamwabudu Mwenyezi Mungu itakiwavo. Akafuata amri ya Mwenyezi Mungu itakiwavo. Akafanya mazuri yatakiwavo. Wattaqa, na akaogopa yale mabaya. Akayaogopa. Haya mimi nimekatazwa nisiyafanye. Hili ni baya, mimi sitolikurubia. Hili halifai. Hili nimekatazwa. Hili ni haramu. Hili si zuri. Kisha wasaddaka bil husna. Na akakubali kwamba mimi nikifanya litakiwalo na nikaacha kufanya linalotakiwa. Yaani mimi nikafanya lile ambalo latakiwa na nikaacha kila ambalo halitakiwi. Wasaddaka bil husna. Akakubali kwamba malipo yake nitalipwa pepo. Fasanu yasiruhu lil yusra. Huyo tutamsahilishia kuipata pepo. Wewe wataka pepo? Kuwa na mambo mawili. Ata wataka. Jitolee kufanya litakiwalo. Wewe umeumbwa kwa malengo gani? Je, wafanya yale malengo ambayo kwamba wewe watakiwa? Kitu cha kwanza ata. Cha pili wataka. Ujizuilie. Kwanza kufanya. Mshati uyakusanye haya mawili. Anayefanya kila zuri na akawa atafanya kila baya, bado lazima mazuri uhakikisho uyafanye. Wewe watakiwa ufanye mazuri mema ya ambayo wamwabudu Mola wako kwa namna itakiwavo, washikamana na ndugu zako kwa namna itakiwavo, wawaheshimu wenzako kwa namna itakiwavo, wawasikitikia wenzako kwa namna itakiwavo. Hii ni number one. Number two, wataka, akawa ataogopa mabaya. Huibi, husengenyi, hugombanishi, hugombani we mwenyewe, huli mali ya riba, huli haramu, hunyanyasi watu, hupokonyi watu, huzini, hufanyi machafu mingine yoyote. Wasaddaka bil husna, ikawa yeye akubali kwamba mimi maana ya kufanya haya yatakiwao, maana kutoyafanya haya yasotakiwa ni kwa ajili mimi naamini kwamba anayefanya haya atalipwa pepo. Fasanu yasiruhu lil yusra. Tutamsahilishia yeye kupata pepo. Nyinyi ni wanafunzi. Aje mtu awaambie kuna mtihani karibu. Haya ni masala. Atakayeyafanyia revision
huyu mara nyingi atafaulu. Hata kao ya chukua ya kayati ya kabatini, haiwezekani kufaulu. Mmoja akasema mimi nitayachukua nitayatia chini ya mto. Inshallah nikilala nitayaota. Mmoja akawa yeye kazi yake siku zote anakaa akiyapitia. Kweli ni upi sitomtarajia kumwambia kwamba huyu kweli ataka kufaulu? Yule anayepitia. Kwa hiyo usijione wewe kwamba ukasema kwamba mimi nishakuwa ni Muislamu, mimi ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. La, watakiwa fa amma man ata. Hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah ipe haki yake. Ifanyie kazi yake. Ndio majukumu. Haswa nyinyi vijana. Sema baadaye bwana, wacha sasa, ni jua time ni mzuri hivi. Angalia namna gani Uislamu ulikuwa na haima sana na vijana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna hadithi alitangaza kwamba siku ya kiyama, si umeliona ile jua, kutakuwa hakuna miti. Hakuna miti kabisa. Watu watakuwa kwenye jua. Lakini kuna watu Mungu atawacreatea shadow ambao kwamba wengine hawatopata. Watakuwa na kivuli. Chini ya kivuli sio mwaita shadow. Shadow. Haya ndio hiyo hiyo. Mimi mtanisamehe kusoma skuli, sukuma tu. Muone hichi sasa hapa, mimi nimekaa chini ya nini? Kivuli. Hichi kivuli kimetengenezwa na nyinyi wanafunzi. Sasa kuna kivuli huko Mwenyezi Mungu atakitengeneza kwa, ni wewe wakitengeza kwa mambo. Hivi sasa watengeneza. Yule aliyojua kutengeneza hii tunubari ametusaidia. Kama alikuwa hawajui hizi, leo sijui tungekaa chini ya nini hapa. Tungesema tungechukua makuti, lakini kuna wale waliojua kutengeneza yale makuti, au sio? Sasa kuna mambo wewe ndio watengeneza hichi kivuli kuanzia leo. Katika hao watu walotajwa saba, mmoja ni barobaro. Hakuna mtu mzima. Kwa nini atajue barobaro? Kwa sababu ni muhimu steji hii wewe uipatilize kuitengeneza. Ukisha kupita kwenye steji hii uwezi tena kucreate. Nafasi ni sasa. Akasema washabun nashaa fi taatillah. Barobaro. Barobaro ni umri unaoanza kuanzia miaka 13. Wengine wanaanza kuanzia miaka 10. Yategemea na uhodari wa akili na kukua kwa mwili kwa ule mtoto. Kuna watoto wengine ni makleva kuanzia wadogo. Ubarobaro waanza kwenye mara nyingi umri wa waanza kwenye umri wa miaka 13 mpaka kwenye umri wa miaka 35 au 40. Ikiwa haukukoma kwenye 45 kwenye 35 utafikia kwenye 40. Ukishakufika 40 huitwi tena wewe barobaro. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aelezea kwamba barobaro ambaye yeye atainukia na katika taa ya kumtii Mola wake. Nini kuinukia katika taa ya kumtii Mola wake? Litakiwalo alifanya, lisotakiwa aliacha. Huyu huwa ni sababu ya kuwa yeye mwenyewe amejitengezea kivuli kuanzia hapa. Na tukizungumza barobaro, hatumzungumzi barobaro mwanamume. Ingawa tumekaa na wanaume, tumzungumza barobaro ni age. Sawa iwe ni mwanamume, sawa iwe ni mwanamke. Na kuna kitu ambacho kwamba ni very important chaitwa ibadatul huwiya. Kila mwanadamu ana ibada yake yeye ahitajika kama yeye. Kuna ibada kwako wewe ni muhimu kuliko mtu ambaye kwamba si kama wewe. Wewe kama mwanafunzi, ibada muhimu kama mwanafunzi ni kuhakikisha vipi utafaulu katika masomo yako. Lau wewe kama mwanafunzi ukawa saa zote utakaa na tasbihi, wavuta tasbihi saa zote, masomo huyapitii, sema vipi bwana? Sema
Allah karim. Tutakwambia la, Allah karimu kweli. Hatukatai kwamba Allah karim, lakini wewe Mungu amekuweka katika ibada ya kusoma tasbihi, kuna wakati wake na masomo kuna. Kwa hiyo mwanzo hakikisha masomo yako, ingawa hayo masomo nayo yataka yaangaliwe ni masomo gani. Sababu Qur'ani ilipokuja haikutoe kitu cha kwanza, kilimwambia mwanadamu afanye nini? Asome. Lakini hakumwambia soma nini, ila alimwambia soma kwa ajili ya nani? Iqra bismi rabbika. Chenye kusoma si muhimu, lakini malengo ya kusomea. Saa ingine huwa wewe si lazima ujue tafsili ya kile kitu uliokuwa nacho, lakini ukijue kile kitu chatumika namna gani. Kwa mfano, kuna ile parachuti. Nafikiri mtaijua parachuti. Ndio, mwaijua parachuti? Zile wanaozoruka nazo wanajeshi au saa nyingine unaona wanatembea, si zinaitwa parachuti? Sasa yule anayepeleka parachuti si muhimu ajue kuna nyuzi ngapi au ina rangi ngapi, lakini ni muhimu ajue ni namna gani ataweza kuiteremsha. Lau wewe ukafungwa umehifadhi parachuti hii ina nyuzi 30, parachuti hii ina rangi 50, parachuti hii made in German, parachuti hii ina upana wa kiasi fulani, lakini hujui kuiteremsha, tutakwambia hakuwa na faida elimu yote hii uliyojua. Elimu muhimu ambayo kwamba ilikuwa watakiwa katika ile elimu, wewe umeikosa, huna faida, utakwenda kuanguka naye, itakuangusha katikati ya mji. Lakini tumtukue mtu yeye hajui, ajua namna ya kuteremsha parachuti, lakini hajui ina nyuzi ngapi, nyuzi zenyewe zimetengenezwa Russia au zimetengenezwa Kenya au zimetengenezwa mahala gani, hata hajui hilo, lakini ajua nikifanya hivi enda juu, nikifanya hivi ndio yateremka kidogo kidogo, nikifanya hivi yateremka sana. Hii ndio elimu tuitakayo. Kwa hiyo kwanza wewe jua elimu itakiwayo nini, na wengi katika tusomao hatujui ile elimu itakiwayo ni nini, ndio mara nyingi tupata taabu. Ndio ukaona watu walosoma hawasaidiani kwa sababu hawakupata ile elimu ambayo kwamba ndio msingi ambao kwamba mwanadamu akiwa nayo aweza kuwa na ule uwanadamu. Lakini asipepewa elimu kama hiyo, hukosa kuweza kuelekeza, hukosa kuweza kumfahamisha mtu yeye atoka wapi na yeye yuenda wapi. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima sisi kama vijana tuelewe malengo yetu ni nini, majukumu yetu ni nini. Sisi twasoma, lakini kwanza elimu ya kwanza twamjua Mola wetu. Maana huwezi kumwabudu Mola wako itakiwavo ikiwa wewe humjui. Humjui Mola wako kweli, utaweza kumwabudu itakiwavo? Lazima mwanzo tumjue Mola wetu, tuijue dini yetu. Leo angalia matatizo yaliyoko katika ndani ya Uislamu, ikawafanya mpaka wasokuwa Waislamu waweze kuchukia Uislamu, ni kuwa Waislamu wana ukosefu wa kuufahamu Uislamu. Na kwa bahati mbaya kukatokea watu wasiofahamu Uislamu wakaufahamisha Uislamu kwa sura sio ya Uislamu. Wa ila hakuna mwenye ubinadamu yoyote awe kwenye dini yoyote ila ambaye kwamba alotajwa na Mwenyezi Mungu, naye ni Myahudi peke yake. Usitarajie kuwa kuna siku Myahudi ataupenda Uislamu. Hii Myahudi peke yake. Lakini mwingine yoyote awe kwenye dini yoyote, ikiwa ile dini anaodai yeye ni dini, hawezi kuuchukia Uislamu wa uhakika wa Uislamu. Lakini sasa tatizo, Waislamu wenyewe wanao ule Uislamu ambao kwamba haufai kuchukiwa? Ukiona watu ambao si Wayahudi, chukua sana hii ni kwangu, watu ambao kwamba hawatumii dini ya Uyahudi. Maana Wayahudi Mwenyezi Mungu ashasema ndani ya Qur'ani, hawawezi hata siku moja wakawa ni marafiki ya Waislamu. Na lau kuna siku Wayahudi watakuwa ni marafiki ya Uislamu, na maana Qur'ani ni urongo, na Qur'ani haiwezi kuwa urongo. Lakini dini nyingine yoyote haiwezi kuchukia Uislamu. Haiwezi. Labda iwe ile dini yake siyo ya ukweli, amejibandika tu,
au Uislamu wanauchukia sio Uislamu wa kweli. Lakini lao wakaujua ule Uislamu namna ulivo, hawezi kuuchukia. Lakini sasa suala ni kila mmoja, mmoja katika majukumu ya vijana. Je, wewe ni Muislamu kweli? Jukumu lako mwanzo ujijue, wewe ni Muislamu kweli? Wastahiki lao wewe ukasimamishwa mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukaulizwa wewe dini gani, wastahiki kumjibu kwamba mimi ni Muislamu? Unao tabia za Kiislamu? Unao miondoko ya Kiislamu? Unao mambo ya Kiislamu ambayo kwamba yakubaliana na wewe? Kwa hiyo mtu wa kwanza, fa amma man aata wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Huyu ni wa kwanza. Taka wewe uwe mtu mzuri, uwe mtu wa peponi, fanya haya mambo mawili. Mwenyezi Mungu akatuelezea upande wa pili, wa amma man bakhila wastaghna. Ache bwana, wako wengi. Watatumikia wengi. Miache niangalie yangu. Bakhila wastaghna. Mwanzo amekuwa mgumu. Hataki kufanya lolote. Hataki kuswali. Hataki kufunga. Hataki kutoa zaka. Hataki kwenda hija. Hataki kuamrisha mema. Hataki kukataza mabaya. Ye kila jema ambalo kwamba atakiwa kulifanya ni bakhili. Bakhili hata wa kujifanyia nafsi yake. Kwa sababu wewe ukifanya mazuri, humfanyii mwenzako. Ni kupe kaida uijue. Hufikiri kumfanyia zuri mwenzako, ila hakika wajifanyie mwenyewe. Man amila salihan fali nafsi. Mungu alitangaza katika Qur'ani, anayefanyia jema hujifanyia yeye. Mimi pale ninapokualika wewe chakula nikakulisha, mimi ninapokupa wewe nguo nikakuvisha, hakika nimejivesha mimi. Hata kama nguo uloivaa ni wewe, hakika yake thawabu ninayopata ni mimi. Ulovaa ni wewe, ulokula ni wewe, lakini thawabu ninayopata ni mimi. Na hufikiri wewe kumfanyia mwenzako baya lolote. Wewe unaona umemtukana yeye, lakini umejitukana wewe. Unaona umemvunjia heshima yeye, lakini umejivunjia heshima wewe. Ujue usijue, ikiwa leo huyaoni haya kwamba wewe unapomvunjia heshima mwenzako umejivunjia wewe, kesho utakuja kuyaona. Na ndio haya tukasema wasaddaka bilhusna, kuamini. Imani si kuswali peke yake. Imani ni kwa yale maagizo aliyosema Mwenyezi Mungu kwamba mwenye kumvunjia heshima mwenzake amejivunjia yeye. Na mwenye kumtukuza mwenzake amejitukuza yeye. Mwenye kumsitiri mwenzake amejistiri yeye. Usiona umemstiri yeye, nimemstiri kweli bwana. Nimemsaidia kweli. Umejisaidia wewe, hukumsaidia yeye. Mimi nikikupa shilingi 100 hivi sasa, wewe ona mimi nakupa wewe 100, lakini mimi zile thawabu nilozipata, ningejua ningetamani lao ungekupa 1000 badala ya 100. Kwa hiyo siko kunufaisha wewe, nimejinufaisha mimi mwenyewe. Man amila salihan fali nafsi, wa man asaa fa alayha. Na anayefanya baya ajifanyia yeye. Usiona umemfanyia yeye, nimemtukana, ameona haya kweli. Umejitukana wewe. Wallahi umejitukana wewe. Kama wewe una imani kweli. Lakini kama imani yako ni kuingia msikitini Allahu Akbar, ukitoka ukajifanyia utakalo, na Mwenyezi Mungu akasema waswadaka, kuamini. Kuamini ndio kitu muhimu sana. Ni haya maadamu Mwenyezi Mungu ameyasema ni kweli, lazima iwe namna hini. Leo kuna watu waona wafadhili watu, tena akajigamba, mimi bwana nimemfadhili fulani. Hukumfadhili yeye, umejifadhili wewe mwenyewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba siku ya kiyama Mola atamwambia mja fulani, yani atakuita wewe kwa jina lako. Hukumbuki wewe kuna siku moja mwenzako alikwambia njoo tupitie hebu ili somo fulani? Wewe ukamwambia bwana mimi nimechoka sana. Tena atatumia lugha kubwa zaidi. Fulani mwenzako, siku moja mimi nilikuja nikakwambia nasikia njaa nilishe na mimi. Yaani wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye kukufasiria baina yako wewe na yeye. Nyinyi face to face. Mja wangu fulani, naam.
Siku moja mimi nilikwambia nipe na mimi chakula. Mbona hukunipa? Wewe utamwambia, ah, wewe si ni Mungu. Mungu hushikwa na njaa. Mwenyezi Mungu akamwambia, umenisema kweli, Mungu hashikwi na njaa. Lakini wakumbuka siku fulani kuna mja fulani alikusimamisha njiani akamwambia mimi nina njaa. Ukakataa. Akamwambia basi ni yeye si wewe. Akamwambia, hukujua wewe, hukufikishiwa ujumbe. Kama wewe ulimlisha yeye, ungekuja kupata thawabu zake kwangu mimi. Ah ya Rabbi, waanza kujuta sasa. Waanza kujuta. Sema fadhali, natamani basi nirudishe tena nende nikamlishe, yako wapi? Kwa hiyo wewe usiona umemfadhili mtu. Jua hakika umejifadhili mwenyewe. Na siku zote. Siku zote ukitaka kujua wewe uko kwenye position gani kwa Mola wako. Sikilize vizuri hapa. Ukitaka kujijua position gani uko wewe kwa Mola wako. Sisi hapa uketi ukamsikia mtu, ah bwana wewe saa fulani akupenda bwana. Wewe bwana ah wewe skuli kila mmoja akupenda. Kwa nini? Ah si tuwaona bwana walimu kukiwa na jambo wa kuita wewe. Sasa wewe unataka kujijua position yako kwa Mola wako. Angalia Mola yuwakutuma katika mambo gani. Ukijiona wewe Mungu amekusaliti kwamba wapenda kuwasaidia wenzako, kuwa ni manufaa kwa wenzako, jua Mungu amekupenda wewe. Yaani Mungu amekujalia wewe hamu yako ni umsaidie mwenzako, mwenye matatizo ukae uzungumze naye, hata kama huna uwezo wa kifedha lakini uwezo wa mazungumzo umpe mazungumzo mazuri, umpunguzie, umfanyie awe stress free, basi jua Mungu amekupenda. Na ukijiona wewe Mungu ukitaka kujijua kwamba wewe Mungu hakupendi, jiangalie wewe ndio sababu ya kuwaudhi wenzako. Alalao wamfichia viatu, alalao wamuibia miswaki, yani watu wamekuwa dhiki pale kwenye bweni kwa ajili yako wewe. Usijione wewe ni mjanja, jua Mungu hakupendi. Kwa nini anakufanya ni kikwazo kwa wenzako? Walimu wamekushikia pua, tamani umalize mtihani uende zako. Wangekuwa na uwezo wa kukufanyia mtihani wa form 4 mapema wangekufanyia, wakwambia anaenda kusubiri majibu nyumbani. Jua Mwenyezi Mungu hakupendi. Ukiwa wewe utakuwa ni nzi. Manake hakuna anayependa nzi. Hakuna anayefurahia nzi. Na nzi kawaida haendi ila sehemu kwenye uchafu uchafu, vidonda vidonda, ndo wewe. Mahala pako mpabaya tu, huonekani kwenye mazuri. Hujui kumnufaisha mwenzako. Hujui kumburudisha mwenzako. Hujui kumkurubisha mwenzako. Kwa hiyo alama ya kuwa wewe wapendwa na Mwenyezi Mungu ni Mungu kukufanyisha kazi katika mambo mazuri ya kuwanufaisha waja wake. Na alama kuwa Mungu hakupendi wewe iwe wewe ndio sababu ya kuwafanyisha wenzako maasiya. Maana kuna wengine hapa wakikaa wao hufundishana mabaya tu. Wakatiana tiana, sijui hivi, fulani kama namuona ashajigonga na wewe, atakitaza akijigonga na wewe. Yeye ajiona tena ndo mjanja. Ah, Santa bana unipa linki. Amekupa moto hakukupa linki. Ukijiona wewe una tabia ya kuwa tanabahisha wenzako katika machafu kama haya, jua Mungu hakupendi. Tahadhari. Inuka usiku, mlilie Mola wako, akuondoshe tabia mbaya kama hii. Huu si msaada. Na huyo rafiki kama huyo hufai kumtegemea. Rafiki ni yule ambaye kwamba wewe siku ya kiyama hutosema, laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani kama sikufanya naye urafiki. Mwenyezi Mungu asema kwamba kuna watu siku ya kiyama, wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kwa nini? Laqad adallani. Kuna watu watakuwa kiuma vidole. Ah, yote ni huyu ni vipi alikushika kinguvu? Na afadhali kama sikuwa na rafiki yangu asokuambia twende tukamwabudu Mungu, asokuambia ndio tumtaje Mwenyezi Mungu, asokuambia njoo tutake msamaha Mola wetu, hoyo afai kuwa rafiki. Angalia yeye akuchukua kwenye sehemu gani? Anakuhimiza katika mambo gani? Wewe umekuja hapa lengo lako ni nini? Yule ambaye kwamba hawi ni msaada wako katika malengo yako, hoyo hafai, ni adui. Hoyo ni adui.
Hata akakwambia mimi wallahi billahi tallahi nakupenda, hakupendi. Na mtu hata asiseme, lakini akawakusaidia. Bro, kachukua kitabu na tupitie kidogo. Njoo tusome. Njoo tufanye sijui nini nini. Njoo tu study, sijui njoo tufanye tuition. Huyo hata kama haja kutajia mimi nakupenda, huyo ndio akupendao. Kwa hiyo mtu wa pili ni amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna. Sababu yeye mwanzo alikuwa bakhili. Pili istaghna, mejikwasia watie wao pepo. Mimi sina haja nayo. Na si lazima useme waqi'ul hal. Wajua kuna lugha sisi usema lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Action speak. Tumeona vitendo vazungumza kwa ufasaha zaidi kuliko maneno. Wewe kila ukionekana wapepeta boli tu, saa zote wapepeta boli tu. Huna haja kutuambia, si lazima uvae fulana useme mimi sitaki tena kusoma. Vile vitendo vatuambia kwamba wewe hutaki kusoma. Kwa nini umeletwa hapa in club ya mpira? Wewe tutaka kukuona saa zote upepeta vitabu, saa zote umeshika hichi mara huku mara huku mara huku. Ehe. Tutasema umefungua vitabu vinne, mara angalia hichi, mara angalia hichi, mara. Huna haja kutuambia mwalimu siku hizi mmetia bidii. Kile kitendo chenyewe cha tutosha kutuonesha wewe kwamba una nini? Lakini sasa wewe kadhaba bil husna. Umeikanusha pepo kwamba mimi siitaki pepo. Si kwa kusema, kwa vitendo vyako. Kwa hiyo wewe kijana malengo yako uloumbiwa, wewe malengo yako ni sawa sawa na mwanadamu yoyote, ni kufikia katika radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini bidhati kijana? Kwa sababu vijana ndio kwanza tufahamu walocheza roli kubwa katika kuusambaza Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuaminiwa na watu wazima. Wajua watu wazima, mtu akishakuwa mtu mzima, khalas, huwa hana nafasi ya kuweza kufikiria kwa namna itakiwavo. Ule ubongo wake hupungua percentage kubwa sana, na kile alokiamini kwa ujanani mwingi, kwa ujanani mwake sana, huwa ni tabu kuweza kukirefresh. Angalia wewe, walompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wazima, na walomuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vijana. Kina Sayyidina Umar walikuwa miaka 25 26. Kina Sayyidina Ali ndo mwanzo wa kubalighi. Kina Mus'ab bin Umair, kina Sa'd bin Abi Waqqas, wote ni vijana ndo walosimama wakanusuru Uislamu. Na ndio mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kila mitumi walikuwa wenye kunusuru wale mitumi ni vijana. Nabi Allah Isa, hawariina wale للحواريين من انصار الى الله قال الحواريون نحن انصار الله. Walikuwa ni vijana. Mitume wenyewe walikuwa ni vijana, bali kitumilizo wao ni vijana. Mwenyezi Mungu katika suratul Kahfi atuambia innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Ni vijana walikuwa, amanu bi rabbihim. Na imani ya vijana siku zote huwa ni imani thabiti. Kwa nini ikawa imani ya kijana ni imani thabiti kushinda imani ya mtu mzima? Kwa sababu kijana mpaka akakinai kuamini huwa amekuwa na msimamo mzuri sana. Huwa amekinai kuyaata mambo yote kwa ajili ya Mola wake. Lakini pengine tujiulize swala. Kwani asli wewe yatakiwa uwate haya mambo yaliyotaka Mwenyezi Mungu ni mazito? Ni magumu? Mimi nizungumze namna hii. Ukubaliane na mimi au usikubaliane, hakuna jambo zito kama wewe utakuwa umelipenda. Hakuna jambo zito lolote ikiwa wewe umelipenda. Hakuna. Leo mchukua asopenda mpira, mwambie tafadhali kwa hisani yako na kuomba baba, twende tukateze hata dakika 5. Atakwambiaje? Mwanangu, samahani mwanangu.
Nisamehe. Ah, babangu, kama wanipenda, niridhisha na mimi tu, leo ndo birthday yangu. Mbewe na birthday yako leo. Lakini, kwa sababu yeye aona ni kitu hakipendi, aona uzito. Lakini wewe watamani skuli itangaze kuanzia kesho mechi. Madamu wapenda mpira. Tukua ni mifano mingine. Mchukue mtu asopenda sinema. Mchukue mtu hapendi sinema. Au apenda sinema lakini yeye apenda mathala ni ya Kihindi. Wewe wapenda Kizungu. Mweke sasa mwambie, bonge, kuna bonge la sinema la Kihindi. Afadhali zima TV. Kwani wewe si unkuangalia TV tu, lakini ule mchezo haupendi au nandhiki. Kwani ukiangalia sinema ya Kizungu, huwa kama ulofua nguo, husikii joto, ukiangalia ya Kihindi, kama ulofa, la, lakini sipendi, naona uzito. Kwa hiyo, tatizo haliko kwenye jambo, tatizo liko kwenye kupenda na kutopenda. Yule kijana akiupenda Uislamu, haoni uzito kuamka alfajiri. Haoni uzito kwenda kuswali jamaa, haoni uzito kuacha maasiya, haoni uzito kufanya taa, haoni uzito kuamrisha mema, haoni uzito kukataza mabaya. Na katika masomo hivyo hivyo, yule apendao masomo haoni uzito kusoma. Na yule asopenda fa kaannama yusakuna ila al-maut wa hum karihun. Huwa ni tabu kwa sababu yeye amelazimishwa kwao, pengine ameambiwa siradhi, pengine amwambia na ukiwa huendi shule basi na huku nyumbani toka. Ah, wote wamekuja lakini kuja kwao wanatofautiana, huyu amependa huyu. Sasa huyu hata ukamfanya vipi hawezi kufurahia, hawezi kuridhia kwa sababu moyo wake unakarahia, wachukia. Na huyu hata umeme ukizima, hata nidhamu zikibadilishwa, hata time zikibadilishwa, yeye apenda uko tayari time yoyote. Angalia nyinyi vijana, mna siku usema leo ni Super Sunday, si ndio? Sijui game baada game baada game zimepambana, game za Premier zile kali, game sijui La Liga kali, game za Bundesliga kali, game sijui za wapi kali, sema leo baba Super Sunday. Leo hakuna kutoka leo kuangalia. Yaani mtu anaweza kuangalia mipira mitano mfululizo, la haula wala quwwata illa. Akiinuka kunguni wamemtafuna kila mahala na habari hana. Maana akitoka, kumbe kuna na mbu hapa mahala, alikuwa hahisi, hana hisia ya chochote. Nini? Amependa. Lakini yule mwalimu akisema leo tutakuwa na subject tatu continuously, salala mwalimu. Muta tutoa madende. Toka hapa miguu imefura kama wanawake wajawazito. Nini? Huku amependa, huku hakupenda. Nini kitakusaidia kupenda? Nini kitakusaidia kupenda? Kujua faida ya kile ukipendacho. Ukijua natija na faida ya kile ukipendacho, cha kusaidia sana. Ingawa mtu anaweza kupenda kitu ambacho kwamba hata hajui natija yake. Maana mimi nikakuuliza wewe, hebu niambia kuwa mkweli na Mola wako. Faida ya wewe timu yako Manchester ikifunga wapata faida gani? Hebu nipe faida gani? Wapata faida gani? Lau kama skuli siku hiyo hakuna chakula ndio mtakuwa mmeshiba? Nipe ile faida. Kini basi sangine mwanadamu kukosa fahamu, kukosa na akili, hendra kapenda kitu na ajua hakina faida yoyote. Na pangine kwengi nkumpontezea wakati. Lakini hakuna raha, hakuna kitu very important kama kile ukipendacho na ukijue faida yake. Hebu ni waulize nyinyi. Kuna ambaye mpaka sasa yuwasoma hajui faida ya elimu? Na wenyewe kitambo alikwambia ikiwa huwa waona elimu haina faida jaribu ujinga. Ndio utajua faida ya elimu nini. Jaribu uwe mjinga sasa wa jambo. Hii plagi ukiwasha ukitia kidole ufanya nini? Tia uangalie. Ndio utajua faida ya ujinga. Kila mmoja hapa ajua faida na natija ya kuwa na elimu. Lakini sasa suala ukiuliza, kwa nini hamujitolei kwa natija kama hini?
Utakuta mara nyingi ni vishawishi fulani vinawashawishi. Kwa hiyo lazima nyinyi muelewe majukumu yenu hivi sasa kama vijana. Namna gani mtaupatiliza huu ujana kwa kuyafanya mambo yanayotakiwa. Na hivi sasa Mwenyezi Mungu amewasimamisha katika dauri la ilmu. Ni elimu gani ambayo kwamba kwenu nyinyi itakuwa na faida leo na kesho akhira? Iqra, lakini bismi rabbika alladhi khalaq. Ukisoma soma, lakini kiwe ni kwa jina la Mola wako. Weka nia nzuri katika masomo yako. Vipi utasaidia wenzako? Vipi utakuwa ni msaada kwa wengine? Vipi elimu yako itakuwa sikikwazo kwa wengine? Vipi elimu yako itakuwa ni manufaa kwa wengine? Leo wengi walosoma hatunufaiki na elimu zao. Hatunufaiki na elimu zao. Soma, lakini jua malengo ya wewe kuumbwa. Hukuumbwa uwe daktari, hukuumbwa uwe MP, hukuumbwa uwe governor, umeumbwa upate radhi za Mola wako. Chochote kitakuwa ni sababu ya wewe kupata radhi ya Mola wako, kipatilize hicho. Chochote. Kama wewe kuwa radhi ya Mola wako ni kuwa rais wa nchi, ndio wewe utapata radhi ya Mola, patiliza. Lakini ikiwa ni sababu ya kukosa radhi za Mola wako, tafadhali usipakurubie sehemu kama hiyo. Ndugu zanguni. Tafadhalini. Tujue malengo ya sisi na majukumu ya sisi tuloumbiwa. Tujue malengo na majukumu ya sisi tuloumbiwa. Lengo tumeumbwa namna gani tutaweza kusimama katika kumwabudu Mola atakiwao. Na ujue wewe ibada yako ni nini kama barobaro. Kama barobaro ni shabun nasha fi ta'atillah. Vipi utaweza kumsaidia yule ambaye kwamba ni msichana asiingie katika matatizo? Wewe msichana, vipi utaweza kumsaidia barobaro asiingie katika matatizo? Ibada kubwa leo kwa wasichana, ibada kubwa kwa leo kwa wasichana, wallahi hakuna ibada kubwa kama kujistiri. Kama kukimbia sehemu za wanaume. Hii ndio ibada kubwa kwa wasichana. Maana lao si wao, vijana hawatotaka kwenda kijana kumwambia twende kule ile bichi ile haina wanawake. Ah, sitaki hiyo. Haitaki. Na wanawake wakijua hii haina wanaume, hawaitaki. Sasa lao wanawake watatukimbia sisi. Watajistiri itakiwavo, watatusahilishia sisi tusifitinike. Kwa hiyo mwanamke hakuna ibada itakiwao kwake yeye. Muhimu haswa msichana kama namna gani atajistiri kwa namna itakiwavo. Akitembea itakuwa atahifadhi mazingira. Hakuna ambaye kwamba ataweza kupata dhambi kwa kupitia yeye. Leo wallahi wasichana wengi ni wakitoka mpaka wakirudi nyumbani wamezipata dhambi na hawakuzifanya. Hajui kamwe kama yemfanya dhambi, kumbe yeye wafanya dhambi kwa namna alivotoka. Amejipamba, amevaa mavazi ambayo kwamba hayastahiki, atembea mwendo ambao haustahiki. Amewashawishi wangapi, amewafitini wangapi? Skuli huyu baada ya kukaa kuangalia karatasi akafikiria ya kuandika, akayafikiria yaloandikwa, yuamfikiria yule alivovaa. Yeye yule msichana amekuwa ameata ile ibada muhimu aliyokuwa atakiwa wakati kama ule asimame. Barobaro ni kufocus. Awe atafocus kwa future yake. Future yako muhimu. Future yako muhimu, ndugu yangu. Future yako muhimu. Si vipi utakuwa pilot, si vipi utakuwa sijui nani, sijui vipi utakuwa, ni vipi utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa pilot mwisho wa kuisha, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Wallahi yule atakayekuwa ataishi na ana amepata radhi za Mwenyezi Mungu, hoyo afaa kujigamba kwa kila namna. Subhanallah. Angalia nikupe mfano. Leo utakuta mtu akiendesha gari na hutoa na sambusa namna nini? Nini amepata kazi kwa governor au amepata kazi ni dereva wa waziri?
Na ukizungumza naye ukiweka gari wewe nitakupeleka mahala pabaya hujigamba hoyo yuko karibu na nani? Na waziri au na governor au na president. Subhanallah. Hebu niambieni na mimi yule aliyokuwa karibu na Mungu ana raha gani? Yule aliyokuwa karibu na Allah. Allah, Allah yuko karibu na Mola wake. Lakini twajua uzuri na raha ya kuwa karibu na Mola wako? Wewe kijana usitamani kuwa karibu na yoyote, tamani kuwa karibu na Mola wako. Na Mtume akatuonesha sehemu ambayo ni nzuri ya kuwa karibu. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbihi wa huwa sajidun. Sehemu ambayo kwamba zaidi utakurubia hakuna. Hakuna mahala ambako kwamba waweza kujikurubisha na Mola wako kama ukiwa uko kwenye sijida. Manake swala, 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 haswa watoto. Swala. Wallahi ndugu yangu, wallahi mtoto wangu, penda kuwa karibu na Mola wako. Ukiwa karibu na Mola wako kila kitu kitakuwa karibu na wewe. Na ukiwa na mbali na Mola wako, wallahi kila kitu kitakuwa mbali na wewe. Musione watu leo wazungukwa. Ni kwa ajili ya hizi. Si kwa ajili ya Mungu. Ni kwa ajili ya hizi. Na leo tunao mifano mingi hapa Mombasa. Kulikuwa kuna watu wana senti walikipendwa. Sasa hivi hataki kusalimiwa mfikiria. Mekumbuka shuka mchana. Mkwambia salamu alaikum tu. Mjibu. Na kwamba hana tena pesa. Na zamani alikuwa akipita mahala watu wote wakisimama na kumpigia makofi na naku. Lakini walikuwa kosi yeye. Ule mshairi asema hayani ma lam arju tahiyatahu walaula darahima ma hayani insanu. Alipita sehemu akasalimia watu hakuna alomjibu. Akaenda akabadilisha nguo akavaa nguo nzuri akipita sama wa alaikum salam. Kaambia mjibu ni huyu. Si mimi. Mimi nimepita hivi sasa nikawasalimia hamkunijibu. Sasa hivi mmevaa nguo za senti mkiniona mkaona sijui chuma gani hichi. Umeona? Hata kuna klipu ilikuwa yatembezwa. Jamaa amevaa nguo zimekatika katika. Milionia amekuja kwenye mall nyingine atakuingia. Kitaka kuingia ule askari pale amwambia, "Taka nini? Kama nitakunua vitu." Usiingie hapa. Kwani mimi nikiwa namna hii sifai kuingia? Si pesa ninazo mimi. Hauruhusiwi. Ule bwana akatoka. Gari yake alikuwa ameipaki, ana gari Ferrari. Ameipaki sehemu akaenda akatoa kwenye buti akatoa nguo akabadilisha akavaa suti za zamana. Sisi huyo ankule yeye. Mimi niulize kando. Bas akaja na ile gari paka alipofika pale ule askari alomzuilia amekuwa kufungua mlango. Yeye sasa yuelezea sema subhanallah. Mimi nimekuja hapa hivi sasa. Huyu amenifukuza. Sasa huyu amekuja amenifungulia mimi mlango. Akamuuliza akamwambia, "Wewe mbona yule jamaa ametaka kununua nguo kuingia kununua nguo sasa wamemfukuza? Watu wengine wanawazimu bwana. Ataingia hapa sisi hatukubali wandazimu." Akamwambia, "Basi ni mimi nawazimu hata nende ndre zangu." Ni wewe? Akamwambia, "Ni mimi nilikuja na nguo akamfungulia ni hizi." Kwani inunuao ni nguo au ni hii Mastercard? Mimi niko na Mastercard. Lakini ona watu huathirika na madhahir. Sasa wewe ukiathirika na Mungu kuwa na mavazi yoyote, Mungu ataathiri nyoyo zikupende wewe. Wewe ukiathirika na Mungu, wallahi kuwa na mavazi yoyote, watu wataathirika na wewe kwa sababu ni Mungu huathiri nyoyo zao wakupende wewe. Lakini ikiwa wewe hamu yako ni cheo, cheo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hakukitukuza, utadhalilika. Man i'tazza bi ghairi Allah dhal. Mwenye kujitukuza kwa isokuwa jambo la Mwenyezi Mungu hudhalilika. Hudhalilika. Lakini yule mwenye kuidhalilisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humtukuza. Kwa hiyo iwe hamu yenu ndugu zangu, vipi mtapata radhi za Mwenyezi Mungu? Kila mmoja hamu yake iwe ni hiyo. Wallahi hakuna kitakachokutufaa ila radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishi utakavyokuishi. Lakini mwisho wa kuisha ni kama fa'amma man a'ta wa taqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kisha Mwenyezi Mungu akatangaza, wa ma yughni anhu maluhu. Maona mali si kitu cha kujikwasia, mali si kitu cha kujivunia, mali si kitu cha kujifakhiri. Angalia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambiaje, yahsabu anna malahu
akhlada. Lakini kalla, siyo. Ya lidhania mali atamweka milele. Sasa yuko tayari, jamanini, tukue ni mali yangu. Ndo, watukue wa familia yangu ambela, tuakutukua wewe. Tuakutaka wewe. Umejiandaa na nini? Kwa hiyo, ndugu yangu, jua malengo uliombiwa. Kijana, elewa malengo uliombiwa. Nasimama sehemu Mungu alokuweka umtumikie Mwenyezi Mungu katika sehemu kama hiyo. Wewe uko katika shule. Vipi utamtumikia Mola wako ndani ya shule kwa kuwasaidia wenzako? Na nimalizie kuambia namna hii. Kiasi unavotamani mwenzako afaulu ndivyo utakapofaulu wewe. Ukitaka kuwashinda wenzako, sikiza vizuri. Sikiza vizuri huu wasia. Siku zote ukitaka uwe wewe ni mzuri zaidi, ni bora zaidi, wafaulu zaidi kushinda wenzako, tamani wenzako wawe bora zaidi kukushinda wewe. Na uwe mkweli, sio wewe mwenzako akikuuliza swala, nkimjibu huyo atapata maxi. Mpe. Isiwe kwenye mitihani tu. Kwenye mitihani usitumie gombo, wala gomba, wala mongoka. La. Lakini mwenzako amekuja amekuuliza swala, hili swala vipi hapa? Mwambie hili kadhaa. Mwisho kabisa. Matatizo yetu sisi jamanini, twasoma kwa ajili ya kazi, hatusomi kwa ajili ya elimu. Twasoma kwa ajili ya kazi. Soma, tukua wasia wangu, soma kwa ajili ya elimu. Ukipata kazi, elimu uko nayo. Usipopata kazi, umekosa kazi lakini umebaki. Umebaki na nini? Leo vijana wengi walisoma kwa ajili ya kazi, kazi walioisomea hawakuipata na elimu hawana. Bali ni kuambia kitu kimoja, mkikubali msikubali. Leo makazi mingi yameshikwa na ambao hawakusoma kwa corruption. Sababu wao wamejua hawa sisi tusome tusisome, ukiwa na chapa utapata kazi. We soma kwa ajili ya elimu. Soma kwa ajili ya elimu, upate elimu. Lile ulisomealo we lisome kwamba mimi nataka nilijue. Ikiwa umepata kazi, umepata kazi na elimu unayo. Ikiwa hukupata kazi, hukupata ya kazi lakini bado elimu unayo. Leo kuna watoto wengi wamaliza form 4 ukiwauliza chochote katika masomo waliyosoma hawayajui, kwa sababu wao hawakusomea kwamba wamesoma ni elimu. Walisoma kwa sababu mimi nimalize mpate cheti. Cheti hata River Road ukenda utatengezewa pale. Tena kizuri zaidi. Cha skuli utakayo ulimwenguni. Lakini soma iwe shahada, certificate ni wewe mwenyewe. Certificate ni wewe mwenyewe. Hizi certificate ndo zimeharibu watu wingi. Mtu unaweza kumpa certificate, ukamwambia hebu nifasiria yale yaliyomo ndani ya certificate, ukamwambia mimi sikusomeshwa kusoma certificate. Sasa wewe una certificate na huijui yaliyomo ndani ya certificate? Soma kwa ajili wewe mwenyewe, uwe wewe ni certificate. Popote una, hata ukaamshwa usingizini, wewe umesoma physics. Haya, ukiulizwa swala kuhusu physics walielezea. Wewe umesoma math, ukiambiwa masuala yanayohusiana na mathematics waelezea. Lakini mtu kumwambia bwana kuna hapa tuna matatizo kuhusu hisabu, mi wallahi nasahau kidogo. Sikuwa mmesahau kidogo, hajui, kwa sababu ye alisoma kwa ajili ya certificate, na kwenye certificate yake ameandikwa math amepiga A, kumbe hata Z hajapata. Kwa hiyo tusome kwa ajili ya elimu. Huu ndio ujumbe wangu toka ninao. Someni kwa ajili ya elimu. Musisome kwa ajili ya kazi. Usifikirie kazi. Fikiria ile elimu utakayokuisoma wewe, vipi utakuwa umeipata hakika. Ukiwa na elimu hakika, insha Allah Taala, taufiki ya kazi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Hapa nitakomea na nitawapa kiswa cha mwisho kuonesha mambo hupangwa na Mungu. Nyinyi someni, lakini mujue mambo hupangwa na Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja maskini, alikwenda kwenye kampuni kutafuta kazi. Alipokwenda kutafuta kazi, akaambiwa ajaze fomu. Kajaza zile fomu, kazi yenyewe ataka kufagia choo.
Kazi yenyewe miskini kufagia choo, na haya matatizo vijana wa kwetu. Kazi ni kazi, mwanamume kazi yoyote hatagui maadamu ni ya halali. Usitague kazi, maadamu ni ya halali fanya. Akaenda akaapply, akaambiwa ajaze zile fomu, akajaza, ikafika mahala email address. Imefika mahala sasa nikufanya nini? Aandike email address. Hana email address, akaambiwa basi sisi tuta contact na wewe kivipi na huna email address? Kwa hiyo itakuwa kazi, watu siku hizi masala hakuna tena mambo ya kutumia na barua. Akawa mwenye kukosa kazi kwa sababu ya nini? Ya email address. Akatoka akawa ameka njiani, amesikitika sana. Akapita mtu akamuuliza, vipi na mbona nakuona hivi, una nini? Akamwambia, ah, nilikuwa nimekwenda kutafuta kazi lakini email address imeniponza, sikupata. Ule bwana akamwambia, usijali, mimi kazi yangu umeona hapa niko stage, huzunguka na strawberry hizi, nauza, napata riziki yangu. Ukitaka na mimi nitakupa hii boxi moja uanze na wewe kuuza. Ule bwana akasema bismillah, akaanza. Wajua tena Mungu akitaka kutilia taufiki katika jambo, kuna watu Mungu huwapiga tochi, kuna na watu Mungu huwapiga jua, mwanga akisawa sawa. Ikawa kila mtu akija akimwona nipa strawberry, hununua hata kama hataki. Mungu akitaka kukupa hukuletea sababu. Waweza ukatoa samaki Nairobi ukaita Mombasa na wakanunuliwa. Si watu toa samaki Mombasa wakapeleka Nairobi? Wewe ukawa huangojea wakifika Nairobi River Road uwanunua ukaleta Mombasa na watu wakawapigania. Mungu akitaka kukupa, mambo ya Mungu ni ajabu. Ikawa sasa hununuliwa. Kwanzia alikuwa akaenda kinunua kwenye duka, sasa akawa yuagizia kampuni. Mpaka kampuni ikampa kazi yeye sasa. Ikawa sasa yeye ndio supplier. Sasa wajua wewe ukishakuwa na kazi, ukiwa na kijikampuni hivi, wenye benki tayari huja kuuza sera zao, si ndio? Kila mtu ataka ufungue account kwake yeye. Wakaja sasa watu wa benki. Boss. Sasa amekuwa bosi. Boss, habari yako? Mzima. Sisi unajua tuna hivi, kwa hiyo tunataka ufungue account yako kwetu. Haya, kufungua ni vipi? Wakamuelezea. Haya, sawa, basi ndafungua. Akajaza, boss, tunataka email address. Akamwambia kama wataka nifungue account bila email address, sawa. Kama nilikuwa na email address ningekuwa choni, singekuwa hapa leo. Hiyo email address ndio iliyokuwa imenifanya alhamdulillah. Lau ungekuwa na email address leo ningekuwa ufagia. Lakini kukosa email address leo mmekuwa bosi na kalia kiti hichi. Kwa hiyo ikiwa benki yako haifunguliwi paka kwa email address, kazenge mwenye email address. Kiswa hichi kina mazingatiwa gani? Jua kwamba Mwenyezi Mungu, wewe panga utakalopanga, lakini Mungu ashakupangia wewe. Ridhia mipango aliyokupangia Mungu. Hujui kuna hikma gani? Maadamu ni halali, yakubali. Huyu lao si email address, angekuwa wapi? Lakini leo yuko wapi? Mabenki yote umshukia yeye. Kila mmoja atakafungua account kwake. Ujue kwamba wewe tamani, lakini ukubali kuna na mipango ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, iko juu ya mipango ya kila mtu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna tinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri mimi nitakuwa nimemaliza. Niwashukuru tena, nirudishe tena shukurani kwa ndugu zangu walionialika. Sikuwa mimi mbora, wameona tu nitangamane na mimi. Mimi naitakidi wao na mimi ningefaidika zaidi kwa wao. Na haya yote niliyozungumza, mimi itikadi yangu ni kwa ule roho zenu safi, Mwenyezi Mungu amenitamsha yale mwehitajio nyinyi. Si kwa kupangilia kwangu, bali kwa roho zenu safi, Mwenyezi Mungu awalipe. Waliosimamia mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awabarikie. Na nyinyi ambao mko kwenye masomo, Mwenyezi Mungu awatimizie, mumalize salama. Tahadharini jamani, ni kufanya magendo. Tahadharini, kuwa mkweli. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Muogope Mwenyezi Mungu. Ukiipata elimu ya haramu, ndipo pale na kazi pia utazifanya kiharamu haramu. Ukipata elimu ya kweli, na kazi utazifanya kikweli kweli. Tafadhalini, kuwa mkweli. In tasduqillaha yasduqak.
ukimsadikisha Mwenyezi Mungu katika mambo yako na Mungu naye hukufanyisha ukweli. Ukipata kazi utapata kazi za kikweli, ukipendwa na watu utapendwa kikweli. Lakini ukiwa namna hiyo, ukifanya unafiki unafiki, na watu pia wataishi na wewe kinafiki nafiki. Hunu ni wasia wangu. Mwenyezi Mungu awabarikie. Mwenyezi Mungu awabarikie wasimamiaji wa Heni Skuli. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.